wajumbe wote mmekuwa umekuja na wao. Wengine ninawatambua, wengine ni wageni machoni mwangu. Lakini nataka kuchukua fursa hii kukushukuru kwa ajili ya mwaliko wangu tulipokuwa kule Kirinyaga, na nilipokuambia ama nilikuomba uje kwa sherehe hizi zetu za kufungua kanisa, wewe ulisema utakuja. Na nashukuru kwa kuwa umetimiza, na Mungu akubariki sana. Sema ni asanti, na tutaendelea kuombea wewe hata katika nyakati hizi ambazo kuna mambo yanaendelea si hachielewi, lakini Mungu anajua siri zote za mioyo. Na kwa kuwa yeye anajua na anatujua sisi kama kanisa la Pefa, tutaombea wewe ushinde. Na maombi yangu hata tukiendelea, hata wakati tunakapokuwa hapa, ninyi mkiwa pamoja nasi, mumekaribishwa hapa. Mkija hapa, this is not